Upande wa burudani kwa upande wa Zanzibar huku kwa mwezi huu wa Disemba haujakaa kinyonge kabisa, cause matukio makubwa ya kiburudani ya wasanii wakubwa kutoka Tanzania hapa yamechukua nafasi na tunategemea kuchukua nafasi mengine pia. Tukumbuke tu weekend iliyokwisha hapo Disemba 10 maeneo ya kaskazini mwa kisiwa cha Unguja Zanzibar, maeneo ya Nungwi pale Kendwa Rock kwenye Full Moon Party, CEO wa Konde Music Worldwide Konde Boy Jeshi msanii Harmonize alishusha burudani kubwa kwa performance ya kiwango kikubwa sana, na bila shaka umati wa watu waliofurika pale kuishuhudia performance ya mkali Harmonize wali enjoy, cause zile hit songs zake zote kali aliziperform pale live na fans waliojitokeza pale tulishuhudia wakiimba naye pamoja na kucheza naye. So lilikuwa ni tukio kubwa sana la kiburudani ambalo limeweza kufanyika Zanzibar ndani ya mwezi huu wa Disemba kwa mwaka huu wa 2022. Lakini pia Disemba 11 kwenye viwanja vya Maisara Zanzibar kulikuwa na sherehe za kumpongeza rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi baada ya kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha mapinduzi CCM. Na kwenye sherehe hizo wasanii wa tasnia mbalimbali waliweza kuperform pale, walikuwepo wasanii wa tarab, dancers pamoja na wanamuziki wa kizazi kipya, lakini CEO wa WCB Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao walishusha burudani ya nguvu pale mbele ya rais Mwinyi pamoja na maelfu ya Wazanzibari ambao walijitokeza pale. Zile hit songs zake zote ambazo zimeweza kufanya vizuri Diamond aliweza kuziperform pale, na raia wa Zanzibari waliimba naye pamoja na kucheza naye mwanzo mwisho. So pia ni tukio kubwa sana la kiburudani ambalo pia limefanyika Zanzibar na ndani ya mwezi huu huu wa Disemba. Lakini pia mwezi huu wa Disemba haujashia hapo, kwani pia Disemba 23 Wazanzibari wanategemea kushuhudia performance ya msanii mwingine mkubwa kutokea hapa Tanzania, CEO wa King's Music Record Label, King wa Bongo Flavor Alikiba, ambaye yeye sasa ataandika historia mpya ya kushusha burudani ndani ya mwaka huu wa 2022 na ndani ya mwezi huu wa Disemba. Na Alikiba ataperform kusini mwa kisiwa cha Unguja Zanzibar, maeneo ya Page pale Jambo Beach and Resort, na itakuwa ni Disemba 23. So hili ni tukio jingine kubwa la kiburudani ambalo tunategemea kufanyika hapa Zanzibar ndani ya mwezi huu wa Disemba, na tunafahamu uwezo wa performance kwa upande wa Alikiba. Mara nyingi huwa anapendelea kufanya live band, so imagine vile ambavyo anaweza kuitumia sauti yake vizuri. Na bila ya shaka Wazanzibari wameweza kumisi sana kuona performance ya Alikiba, kwani mwaka mzima sasa hivi Alikiba hajafanya performance yoyote ndani ya Zanzibar. Mara mwisho ilikuwa ni mwezi wa Septemba mwaka wa 2021 pale Kendwa Rock kwenye Full Moon Party. So bila shaka Alikiba ataenda kufanya jambo kubwa sana kule Paje Zanzibar kwenye hoteli ya Jambo Beach and Resort. So haya ni matukio makubwa ya burudani ambayo yamehappen ndani ya visiwa vya Zanzibar, na mengine pia yatahappen ndani ya visiwa vya Zanzibar ndani ya mwezi huu wa Disemba. So kwa update zaidi usiache kufuatilia MiniTalk hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii yote, tunapatikana kama MiniTalkTZ. Mimi naitwa Ludo.